Tumeweza kupata kesi ya moto ambayo iliweza kushika nyumba, na kwa bahati mbaya tumeweza kupoteza watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja. Kijana mkubwa alikuwa na miaka 15, unfortunately alikuwa mlemavu. Alafu kuna yule kijana ambaye alikuwa anamfuata wa miaka 6, alafu yule mdogo msichana wa miaka 3. Chanzo cha moto hatujaweza kupata kufikia sasa, lakini tuko na maafisa wetu wa polisi ambao wameanzisha uchunguzi ili tuweze kujua shida ilitokea.